tunakutuma duniani. Nenda katafute mwanaume. Na huyo mwanaume hakikisha unazaa naye. Na ukishazaa naye, mlete huku jinini pamoja na mtoto wake. Na ukishawaleta, mume wako tutamla nyama. Na baada ya kumla nyama mtoto wake atakuwa malkia wa ujinini. Taka ndeko toma taka. Taka ukene nyama. Taka mwanike. Taka ukene nere nyama. Tuise tori la bato kuyo. Nenda. Mambo? Poa. Vipi mlembo? Mbona polini tena? Kakangu hata sijui nikwambiaje. Okay, anyway. In short tu labda nikueleze. Nilivyokuona, ulivyopia. Nimefurahi kukupenda kiukweli, nisifiche. Sasa sijui unaweza kunipa namba zako za simu? Sina simu. Ah? Utumii simu sasa unaishi vipi? Yani ni story ndefu, yani kiufupi tu nilikuwa nakaa na boyfriend wangu, kwa hiyo yani leo asubuhi kaamua kunitimua, kanifukuza kila kitu, kachukua kwa kakaangu hivi unavyoniona. Tangu asubuhi sijana na sijui tanaenda kukaa wapi. Sasa pole sana. Ni kwanza nikwambia tu pole sana. Lakini si kesi. Mimi nimekuja na mshikaji wangu, tulikuwa tunatokea Morogoro. Kwa hiyo tumefika njiani hivi, yeye ameenda kujisaidia hapo polini. Sasa naelekea Dar es Salaam. Kama utojari, mimi niko single tu. Tunaweza tukaongozana, tukaenda ishi pamoja. Mtoto mzuri kama wewe, hiyo ni fursa. Ah. Utakuwa umenisaidia pia kakaangu, nitashukuru. Yani sio swala, yani tu tuongozane tu. Tumsubiri mshikaji kwa sababu mshikaji ni muda si mrefu nadhani anakuja. Kaenda tukojoa polini hapo. Then tuongozane. Asisi kupati picha yani kwenye sita kwa sita kwenye bed unavyonyumbulika. Wao tunaitana hivi tunashituana. Njoo kwanza. Si uje tundoke? Njoo bana, njoo tuzungumze. Nakuja baby. Nambie. Wewe nani? Nimekaa hapa wakati wewe umeenda kukojoa. Kama masiala tumepita peace. Alafu kama unavyonijua vile peace imepita kule liki nikasema siachi Malaya msoefu ndo mimi. Malaya ndugu yangu utakuponza. Mimi nimetoka papo nimeenda wapi? Kukojoa. Kukojoa hapa mkojo wenyewe sijakojoa, sijautoa. Kwa nini? Mimi nimefika tu papo nasikia sauti mwanangu. Ah, sijui nataka nikupeleke huko, sijui ukienda huko mtafute mwanaume, baadaye umtoe kafara. Sijui hivi na hivi majini. Sasa mwanangu jini wenyewe ndio yule pale mtoto mimi nakupanga mwanangu. Au sio? Jini yule. Sasa mwanangu from nowhere tu mwanangu unadakadaka tu mwanangu unajua umetokea wapi una kamata jini yule pale yule katumwa amchukue mwanaume amuoe amzalie mtoto sijui ni mwasikia kwa mbali na masharti na bosi wake sijui mkuu wao ametisha mwingi mnisisimka mwanangu nikakakap mkojo wenyewe ukakata pap maji yakakata pap ni mbio sasa nakuja huko mwanangu nakukuta naye oya oya jini lile pale emwe acha ujinga bwana tuondoke tuondoke oya mimi na claim mimi nisikiliza bwana sasa mimi nakupanga yatao kutokea baadaye mimi simo. Sikiliza. Yule ni shemeji yako. Na nimepanga naenda naye Dar es Salaam naenda kuishi naye. Wewe mwangalie mtoto mwenyewe kwanza aliko peace vile. Namwacha vipi? Ukimwangalia tu anaonekana wa kijini anatishatisha yule mwanangu. Wewe vipi wewe mwanangu wewe malaya huo? Wewe unasikia mimi nitapata. Na ndio maana unajifanya sio jini, sio nini. Hamna cha jini, hamna cha nini. Yule mwanamke kasimama peace tu ya kunyooka unasema hivyo mradi nimwache. Na usikute sikazi nikimwacha nataka ombe namba mtondoke bwana. Wewe mwanangu unapoona demo yako mbaya na mimi nataka demo yangu mbaya. Thank you.
Pole na safari. Na mmefika muda mwafaka. Wewe imewezekanaje? Tumekupa lift, tunarudi nyumbani, tunakukuta hapo hapo. Umefika ifikaje na umepajuaje hapa? Yaani wewe msaulifu. Juzi si ndo nilipa lift barabarani na ukanileta nyumbani, ukaniambia tutaishi kama mume na mke. Pia asubuhi uliniaga ulivotoka ukaniambia unaenda kwa rafiki yako matembezi. Na ndo mmerudi sasa hivi hapa. Karibuni chakula kipo tayari. Juzi? Juzi kivipi jamani? Em kaka, em njoo kwanza tujadiliane kidogo. Juzi. Mimi unajua kaka bwana sielewi. Huyu mwanamke leo ndo tumempa lift kule sio nani huko njia ya Morogoro sio. Sasa namleta nyumbani anasema sio jana sio. Mbona sielewi hili tukio jamani? Ndugu yangu jamani. Sio juzi. Hilo swala limetokea leo tumempandisha kwenye gari tumemleta hapa. Na sio tumempandisha wewe ndo umempandisha. Sasa nakwambiaje Akram? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Amna cha mwana kulitafuta, amna cha mwana kulitaka. Mimi ninachokisema ni hivi, namfuata huyu mwanamke, nikimfuata namwambia arude likotoka. Huyu ashafika. Mara kwanza nikusikia unasema sijui ni jini, sio na ujini ujini wanaongea. Ulinikataa. Sasa tuiache iwe hivyo hivyo. Ashafika nyumbani ushamleta ni wa kwako. Amna cha kwangu. Yaani siku ya leo ananiambia ilikuwa ni juzi. Yaani tuende kumtimue sasa. Hey kakangu mimi kwanza ongea. Yaani bado kufikia ndoa? Ai see ni jambo jema kakangu ongea jamani. Ndugu yangu mimi nikupe hongera. Ibe mtoni hongera bwana. Miaka miwili ndugu yangu nakuzuia usioe. Mtoto shatashata mtoto sipi hivi na hivi na hivi. Mimi ni wanaume, mimi mwanaume lijali nitamuoa na mwalimu wa siku. Leo niko hapo leo. Leo niko hapo shangwe na vigelegele. Moyo bwana mimi ngoja kwanza. Yaani miaka miwili vipi? Wakati mimi na wewe sasa hivi hapo tumetoka tunaongea hapa tunasema kwamba yaani bwana mbona sielewi mimi? Ndugu yangu mimi nikuache. Ule saba zako. Eh? Wanaita fungati. Sherekea ndoa baba. Sherekea ndoa. Allah. Allah. Allah.